huu, penda kuchukua fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ambazo ametuneemesha, ni'am la tuhsa, neema nyingi sana ambazo hazina idadi. Na hili ni jambo muhimu sana kila wakati Islam au binadamu kukumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Isikumbuka neema za Allah, utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ukimshukuru Allah ni dhamana ya kubaki hizo neema, bali kuzidi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kumbuka pale alipotangaza Allah subhanahu wa ta'ala, alipopitisha hukumu yake, alipopitisha rehema yake kwa umma huu, kwamba kama mtashukuru basi Allah subhanahu wa ta'ala atawazidishia. Hii ni ahadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuzidishiwa neema, lakini sharti la kuzidishiwa neema shukuru. Mshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja anajua kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala huwa kwa njia tatu. Njia ya kwanza bilisan, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, izungumza neema, kaitaja kwa ulimi wako, na hii inakupelekea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama hivi tunavyofanya hivi sasa. Tunaitaja au kuikumbuka kwa ulimi neema ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Njia ya pili ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo wako, kwa kukiri neema, kwamba neema hii niliyokuwa nayo hivi sasa ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kutoka kwa mtu mwingine yoyote, bali ni kutoka kwake yeye Allah wahdahu la sharika la. Haya yanakuwa katika moyo wa kila mmoja wetu. Wama bikum min ni'matin fa min Allah, neema zote ambazo mnazo nyinyi basi hizo zimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mioyo yetu ilione hilo, ilihisi hilo. Lakini aina ya tatu ya kushukuru ni kushukuru kwa kufanya mema, kuitumikia ile neema ambayo alikupa Allah subhanahu wa ta'ala, kama aliyosema Allah, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tabghi alfasada fil ardh. Tafuta katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, neema mbalimbali alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala, tuzifanyie kazi. I'malu ala Dauda shukra,
fanya kazi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mtu ambaye amepewa elimu aifanyie kazi elimu hiyo yeye binafsi na kuitoa kwa watu elimu hiyo, ili atafute akhira. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Kwa hivyo tumesema tumemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake kubwa, na leo ni moja ya siku ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumejikusanya hapa tulaban wa mudarrisin wa muwaddafin wa mas'ulin, tutajikusanya hii leo. Jambo la kwanza, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizotuneemesha, ikiwepo neema ya kuwepo chuo hiki, chuo cha Mahadi Imam Shafi'i, ambacho ni sehemu muhimu sana katika nchi hii, chanzo muhimu sana katika nchi hii cha kupata elimu yenye mwelekeo wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hiyo lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tukutane kama hivi, tukumbushane hili la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hizi neema anazotuneemesha. Na muelewe anna kulla dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema basi anafanyiwa hasad. Wako watu hawapendi uwepo wa chuo hiki, wanafanya vitimbi mbalimbali, wanafanya mbinu mbalimbali chuo hiki kisiwepo. Kwa nini? Alhamdulillah, Allah amekineemesha neema kubwa kabisa, kimesimama kwa mujibu wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Hadha huwa manhaju as-salafi salih. Manhaji yetu ni manhaji ya wema waliotangulia. Kwa hivyo hunaka man yahsuduna, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awarejeshe na vitimbi vyao, wasiweze kufanya lolote, wasiambulie chochote katika kuifanyia hasadi hii maahadi yetu. La shaka ndugu zangu, nyinyi nyote mnaelewa hadhi ya maahadi hii, nafasi ya maahadi hii katika nchi hii. Katika nchi hii ina mchango mkubwa sana. Usipoutambua mchango huo, hutajitambua wewe mwenyewe, hutajielewa wewe mwenyewe. Lakini kwa kutambua mchango wa maahadi hii, basi utaienzi maahadi hii, na ni lazima kuienzi maahadi hii, kuilinda maahadi hii isitetereke. Kila inavyotetereka au vikianza viashiria vya kutetereka, basi tusimame kwa pamoja ili kuiondoa kwenye hilo hii maahadi yetu. Leo ni siku ya taaruf, siku
ya kutambuana, kujuana. Ni siku muhimu sana kwetu sisi. Ni mara chache kuwa na mikutano kama hii. Leo biidhnillah taala, kwa wale wanafunzi wapya wataijua Mahad Imam Shafi, wamejua majengo yake haya, wameyaona. Walipoingia kwenye lango kuu la Mahad, kushoto wakaona kuna jengo la idara, kulia wakaona msikiti, mbele kidogo wameona bweni, mbele kule kuna mataamu au bwalo la chakula, lakini pembezoni hapa kushoto kuna madarasa. Lakini bado hujaijua Mahad Imam Shafi. Umeijua dhahiran au hujaijua batinan. Leo hii mbele yenu mtawaona walimu wenu hapa wote, isipokuwa yule ambaye kwa sababu moja au nyingine atakuwa na udhuru. Mtawaona walezi wenu wanaoisimamia hii Mahad biidhnillah taala. Kwa hiyo tukasema ni siku ya taaruf, na tukasema tuipe nembo marhaban ya talib alilm. Karibu ewe unaitafuta elimu, na siku zote kumbuka neno talib alilmi. Mpaka wakati tunasoma madarasani tunawaambia wanafunzi, au kuna masala tunayasoma mwaka wa kwanza. Kwa bahati mimi huwa nawauliza swali hili kila mwaka. Wale ambao tunasoma somo la akhlaq mwaka wa kwanza, huwa nauliza swali hili kila siku, kwa sababu nataka likae kwenye adhanihim, kwenye fikra yao wakati wote. Zamani talibul ilmi alikuwa anaitwa ma taqul, ma taqul, alikuwa na laqabu hiyo. Huyu nani? Huyu ma taqul, laysa talib ilm inma madha ma taqul. Masala haya tumeyasoma kwenye madatul akhlaq katika kitabu kile mashuhuri Ta'limul Mutaallimi Tariqa Ta'allum Lizarnuji rahimahullahu ta'ala. Kwa nini alikuwa anaitwa ma taqulu? Ndio swali huwa linaulizwa kila siku, na ndio tumesoma hivyo kwenye kitabu, na ni pointi muhimu sana kuiweka katika moyo wako. Ma taqulu, kwa nini? Likathrati ma yaqulu hadha talib. Ma taqulu ya sheikh fi hadhihi almas'ala, ma taqulu fi hadhihi almas'ala, ma taqulu fi hadhihi almas'ala. Talib ni mdadisi, ni muulizaji, ni mwenye kunakish, ni mwenye kukari ni mambo. Huyu ndio talib. Asipofika mwisho anamtafuta mwalimu. Mwalimu, lau tafadhalta sheikhana alkarim, ma taqulu fi hadhihi almas'ala. Jambo hili unalitolea fatwa gani? Jambo hili lina tafsiri gani? Jambo hili lina maana gani? Habaki talibul ilmi hajui masala, akalala mpaka asubuhi asiyatafutie ufumbuzi wa hayo masala. Idhan anta talibul ilm. Hatutaki tuwe tuna masail mutashahiba au mambo mengi tukawa tunakwenda huku na huku. Tunasema hadha liqa'u ta'aruf. Wewe ni talibul ilm. Kwa hiyo awalan naqul marhaban ya talib al-ilm fi hadha al-ma'had. Karibu sana tulabana ambao ni wapya mmeingia mwaka huu katika mahadi hii. Mahadi hii imeanzishwa mwaka 1994. Baadhi yenu hamjazaliwa, bali inawezekana wengi wenu hamjazaliwa.
mwaka 1994. Kwa bahati huo mwaka wa historia kwangu mimi ndio mwaka nilokwenda kusoma nchini Saudi Arabia nikitokea hapa Tanga. Imeanzishwa mwaka 1994 na taasisi moja ya Kiislamu ya kheri ya kimataifa iliyokuwa inajulikana kama Al-Haramaini Al-Khairiyya, Muassasatul Haramaini Al-Khairiyya, taasisi ambayo ilikuwa makao makuu yake ni nchini Saudi Arabia. Lakini kutokana na matukio ya ulimwengu, taasisi hii ikafungwa na ikazuiwa kufanya kazi zake kwa ujumla zote. Ilichofanya taasisi hii, vile vituo walivyoanzisha ni kuviacha katika nchi husika na maeneo husika, kuachia wenyeji. Allah akakadiria mahadi hii ikapewa taasisi inayoitwa Ansar Muslim Youth Center au Markazul Ansar Lishababi Muslim, taasisi ya vijana wa Ansar ambao makao yake yako hapa Tanga. Alhamdulillah, tokea wakati huo kwenye miaka ya 2000, inawezekana 2002 na 2003, nimesahau, ndio taasisi hii ilikabidhiwa mahadi hii. Imeisimamia mahadi hii vizuri sana mpaka hivi sasa tunapokwenda. Milima na mabonde tunapanda na kushuka, lakini kwa vile nia za wasimamizi wa taasisi hii, kwa maana Markazul Ansar kiongozwa na mudiri wake Sheikh Salim Barahian, baraza la wadhamini kwa ujumla, siku zote wanaiangalia mahadi Imam Shafi'i. Pale ambapo utakuwa na jambo linatatiza, basi wanakaa mara moja kutatua jambo hilo. Kwa hiyo tuseme jazahumullahu khairan, kwa hakika wamefanya juhudi kubwa sana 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 za kushukuriwa, kwa sababu ziko maahidi kama hizi ambazo zilikuwa chini ya Al-Haramain au vituo wakati ule vilikufa au vilidhoofika sana, lakini alhamdulillah hii mahadi imesimama juu na biidhnillahi taala itaendelea kusimama juu madam watu wake wote wanaisimamia hii mahadi na wana uchungu na mahadi hii, walimu, viongozi wote pamoja na wanafunzi wote tukiwa na uchungu na mahadi hii, basi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala itasimama mahadi, haitatetereka. Manhaji yetu tumesema ni manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, manhaji salaf saleh. Sisi sio masufi, sisi sio qadiria wala nahnu Ahlus Sunnati wa madha jamaa wa madha wal jamaa. Kwa hiyo tunafuata manhaji ya wema waliotangulia, na hili liko wazi kwenye dusturi au katiba ya taasisi kwanza, lakini liko wazi pia katika maandishi yetu mbalimbali, liko wazi katika utekelezaji wetu, ufundishaji wetu, muqarrar na manhaji zetu zote mabniun ala alkitabi wa sunna ala tariq fahmi salafi saleh. Wako watu wanapiga vita vyuo hivi, na wao ndio wakajipachika kwamba wao ndio salafu, wa ghayruhum laysu bisalaf, wakawaambia hao ni mahizbi.
akazungumza mambo fulani fulani hivi, wakawatoa katika manhaji, na wanachukia sana uwepo wa mahadi kama hii. Niwaambie, tumepita kwenye wimbi zito mpaka kusingiziwa ugaidi ili mahadi ifungwe na hao wanaojitia masalafi walifanya hivyo, lakinnahum raddallahu kaidahum, hawakufanikiwa. Na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tunasema hawatafanikiwa, hawataweza kufanikiwa. Sisi tuko wazi kabisa kabisa. Yoyote anayetaka kutujua atatujua tunafanya nini. Tuko wazi, hakuna kitu tunachokificha sisi. Ndio maana wakati fulani baadhi yetu huwa waoga anasema fulani amekuja kutuchunguza, fulani amekuja kadha. Nawaambia mwacheni achunguze, tuna jambo gani baya sisi? Hatufichi mabomu sisi hapa, wala hatuna mafunzo ya chini kwa chini. Kila kitu kiko wazi. Idhan manhajuna manhaju salafi salih, utake usitake ndivyo hivyo. Tunasoma Qur'an, kitabu hiki, tunasoma tafsiri za Ibn Kathir wa ghayruhu min al-mufassirin al-kibar, tunasoma vitabu vya maima al-kibar kama al-Imam an-Nawawi, Imam Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Tunasoma vitabu vya mashaikh wa zama hizi, Sheikh Nasruddin al-Albani, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Uthaymeen. Hawezi kuona vitabu ambavyo si vya watu wale ambao wenye manhaji safi saleh. Sasa itakuwaje utuambie kwamba sisi hatuna manhaji ya kisalafi? Idhani hili nataka lieleweke. Kiitambua manhaji Imam Shafi, manhaji yake ni manhaji salafi, na hii ndio manhaji ya salafi. Hakuna ghulu fi tabdi'i nas, fi tafsiqi nas, kama walivyokuwa wengine. Nyinyi mnafahamu wengine walikuja wakasema sisi ni salafi na hawa ni mahizbi. Sasa hivi hawa ambao walisema sisi ni masalafi wana makundi karibuni sio 7 sio 8. Hao waliosema kwamba wao ni masalafi, sijui kuna hajawira, sijui kuna madakhila, sijui kuna nani, sijui kuna nani, na wanachuki kati yao kweli kweli. Nafahamu kwamba mara nyingine wakisikia maneno haya wanakasirika, lakini huo ndio uhalisia. Tilka alhaqiqa walmaridhu alqalbi tajrahuhu alhaqiqa. Huo ndio ukweli. Na mtu mwenye ugonjwa wa moyo, basi ukweli unamuuma, ndivyo ilivyo. Lakini huo ndio ukweli. Idama unapokuja na shida katika dini hii, lazima utaishinda, yaani utashindwa wewe. Ndio maana unaona sasa kuna makundi mengi, wale ambao walisema kwamba ni salafi, makundi mengi, wao kwa wao wanachukiana. Wenyewe wanasema hatulembi sisi, hatumfanyii mtu ulaini, akipinda red card, siku hiyo anatangazwa kwamba huyu katoka. Kwa hiyo manhaji imepelekea kuwe na makundi mengi, lakini sisi tunasema kwamba alhamdulillah tumetulia kwenye manhaji yetu hii. Naam, hatusemi kwamba tuko safi 100%, la. Sisi ni binadamu, lakini manhaji ya salaf iko safi, haina matatizo, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala taraktu fikum shay'ain ma in tamassaktum bihima lam tadhillu ba'di abada. Maana yake ni kitu safi. Taraktukum ala mahajjati madha bayda. Hiyo ndio manhaji
salaf salih, lailuha kanahariha la yazighu anha illa man, ya jamaa hali. Kwa hiyo manhaji haina shida, iko safi. Shida ni watu wenyewe tu basi. Watu wenyewe wanaosema wanapata manhaji wana matatizo. Kwa hiyo tukosoane, tunakosoana. Idhan manhajuna mabniyun ala alkitabi was-sunna ala fahmi as-salafi salih. Popote pale jifakharishe na hilo kwamba uko kwenye manhaji ya salaf salih. Hatujiiti sisi salaf, maana sasa mustalah, maana imekuwa sasa mtu akipita anasema mimi salaf, mimi salaf. Akisema salaf maana mpaka leo mtu anasema huyu salafi huyu, maana si katika sisi ambao ni salafi pia. Na hilo ni tatizo. Na hilo ni tatizo. Zimebaki dakika chache, lakini nitatumia dakika nyingi zaidi kwa umuhimu inshallah. Idhan hiyo ni namba moja, jambo muhimu sana, kwamba hii manhaj ya salaf salih mabniyu, manhaji yake imejengwa na salaf salih ya salaf. Kwa hiyo mtu asije akasema kadha wa kadha, baadhi yetu ni wageni, hatujui haya mambo wakati fulani, kwamba salafi ni nini na kadha na kadha. Inshallah mkiwa hapa mtaelewa vizuri, kwa sababu huu mji alhamdulillah una elimu ya kutosha na una makundi yote hayo yapo. Kuna mmoja alipokuja hapa mjini katika wanafunzi wapya mwaka huu, nauliza markaz, watu wakampeleka Pongwe. Kafika kule anaona tofauti kidogo, akapiga simu, akanipigia mimi simu, akasema shekhe, mimi niko hapa. Nikamwambia hapo sipo, labda wewe unapataka hapo, lakini sipo hapo. Ndio akaja mjini huko kwa taabu sana, baada ya kuhangaika, maskini ya Mungu, ndio akafika hapa. Sijui ni nani yuko hapo, akiwa na mzazi wake. Alikuwa nani au hajitambui bado, ambaye alipotea sana, akaenda mpaka Pongwe, kaja mjini, akarudi yule pale. Ni kawaida, jambo la kawaida. Tayeb, mahadi Imam Shafi imeitwa kwa jina hili kwa sababu Imam Shafi ni katika aimatul arba, aimatu ahli sunna wal jamaa. Ukiona neno hili al-Imam Shafi'i nisbatun ila al-Imam Shafi'i Muhammad bin Idrisa al-Shafi'i. Amezaliwa wapi, mji gani amezaliwa Imam Muhammad ibn Idrisa al-Shafi'i? Jamani, amezaliwa wapi? Sisikii. Nataka kusikia sauti, kwa mnasema hamjiamini. Amezaliwa wapi? Mji gani? Nchi Palestina. Mji gani? Gaza. Wama adraka ma Gaza. Amezaliwa katika mji unaitwa Gaza. Mnasikia lolote hivi sasa kuhusu Gaza? Mnasikia? Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaishi maisha magumu sana kabisa. Yana al-yahuda yuriduna yudammiruhum tadmira wala yabqa minhum ahada wala yuflihu abada, wala yuflihu abada biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuwaombee dua ndugu zetu hawa ambao wapo katika matatizo makubwa. Kwa hiyo imeitwa hivyo. Lengo lake kubwa ni kueneza elimu na dawa
Ndio maana moja ya malengo makuu ni kuwaandaa maimamu na walinganiaji. Kuandaa maimamu na walinganiaji. Naona nyinyi wakati mnasoma hapa au naona kwenye bango lililopo pale mlangoni limeandikwa liidadi la aimati wa madha alwati. Ndio maana kulikuwa na masomo yanahusu hayo, yanahusu hilo. Tunasoma usulu da'wa, tunasoma al-adyan. Usulu da'wa, kufahamu da'wa kisayansi kabisa, kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala hiyo ala basira ana wa man. Kwa hiyo itakii watu wao wanafanya da'wa kimomosa kichwa mchungu. Kwa hiyo sisi tunawaandaa duat ila Allah azza wa jalla, na maimamu ambao watasimamia misikiti. Mmoja wenu akienda kusimama katika msikiti kama imamu, basi msikiti unakuwa haraki, unakuwa msikiti kweli kama vile ulivyokuwa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watakuja hapa walimu wetu wasimamizi, walimu wanaosimamia kitengo cha elimu na walimu wanaosimamia kitengo cha nidhamu na walimu wanaosimamia kitengo cha nashati na da'wa na walimu wengine ambao wanasimama maeneo mbalimbali. Watakuja kuzungumza kuhusiana na nidhamu za elimu na masuala yanayohusu nidhamu kwa mwanafunzi kwa ujumla na mambo ya dawa na nashati kwa ujumla. Watakuja kuzungumza hapa, na insha Allah kila mmoja atazungumza kwa uchache, lakini atazungumza masala nyeti au mambo nyeti muhimu tu ambayo yanapatikana katika maeneo hayo, maeneo ya elimu na maeneo ya nidhamu. Labda tu hivi sasa tuchukue fursa hii kuwatambulisha walimu wenu ambao tunao hapa hii leo. Hivi sasa tutawatambulisha hao ili muelewe, hasa wale ambao ni wageni, na muelewe pia nyadhifa zao katika mahadi hii. Kuna baadhi ya walimu wawili watatu mashughulun hawapo hivi sasa, lakini huenda baadaye wakawa pamoja nasi. Tayari mmeshamuona Shekhe Omar, shekhe ambaye alizungumza kabla yangu mimi. Huyu ndiye naib mudir wa mahadi hii, yeye ndio naib mudir wa mahadi hii. Kwa hiyo mumpe ushirikiano mkubwa sana yeye kama naib mudir. Kwa kiasi kubwa kazi nyingi anazifanya yeye hasa hivi sasa. Kwa hiyo mumpe ushirikiano mkubwa sana. Nafikiri wageni mnamfahamu Sheikh Omar. Huyu ndiye naib mudir na ni mwalimu mwandamizi katika mahadi kwa siku nyingi sana. Amesomea masomo yake nchini Sudan. Baada ya kumaliza degree kaya akajiunga na sisi, na amekuwa mpambanaji kweli mpaka hivi sasa. Allah mlipe kila la kheri. Tunao walimu ambao wanasimamia idara ya taaluma, idara ya elimu, kiongozwa na Shekhe Miraj Zubeiri. Fikiri ilikuwa naye yupo. Wale wageni hawamjui, lakini wenyeji wanamfahamu. Ni huyu aliyekuwa pembezoni mwa Sheikh Omar, anaitwa Sheikh Miraj.
yeye ni zao la mahadi Imam Shafi'i. Amesoma katika chuo hiki cha Imam Shafi'i, kisha baada ya hapo akaenda kusoma masomo yake nchini Sudani akitokea hapa, na kwa bahati hata mukabala wa kwenda Sudani aliufanya hapa kwenye msikiti huu na kwenye ofisi zetu zile, yeye na wenzake akaenda Sudan. Kwa hiyo tunaye hivi sasa kama mwalimu wa muda mrefu, naye mwalimu mwandamizi, kwa sababu wakati huo anafanya mukabala alikuwa mwalimu pia. Kwa hiyo yeye ndiye mkuu wa kitengo cha elimu, chini yake kinahusiana na mambo ya manhaji, mambo ya mitihani, yeye ndiye anayehusika, yeye ndiye mkuu, na chini yake katika idara hiyo wako watu wawili. Mtu wa kwanza ni Sheikh Ahmad Idrisa Mwaita, sina hakika kama ameshafika, nafikiri alikuwa ni katika watu ambao hawajafika bado, ana dharura moja au mbili imemziwia habasamu. Kwa hiyo tutamfahamu, wale ambao wageni watamfahamu. Sheikh Ahmad pia naye ana degree ya kwanza, amesomea chuo cha Jamia au chuo cha Kiislamu cha chuo kikuu cha Kiislamu cha Madina, Jamia Islamia bin Madina al-Munawwara au Nabawiyya. Naye katika kitengo hicho cha elimu tunaye mtu mwingine ambaye ni Sheikh Ali Shomari. Yeye leo hii anasimama kama mshereheshaji wa hafla hii. Sheikh Ali Shomari, nafikiri mnamfahamu nyinyi wageni, mnamfahamu Sheikh Ali Shomari. Kama mumfahamu ni huyu ambaye anatuongoza leo hii. Sheikh Ali ni zao la mahadi Imam Shafi'i pia. Hapo ndipo mtakapoona umuhimu wa mahadi Imam Shafi'i. Ni zao la mahadi al-Imam Shafi'i. Amesoma Sudani, amemaliza masomo yake nchini Sudani. Baada ya kumaliza degree akaja kuungana na sisi. Kwa hiyo hao watu watatu, Sheikh Miraj, Sheikh Ahmad Mwaita, Sheikh Ali Shomari, wako idara ya elimu. Idara ya nidhamu inaongozwa na Sheikh Abdallah Chumbe. Wenyeji wanamfahamu lakini wageni hamumfahamu. Sheikh Abdallah Chumbe nafikiri yupo, huyu hapa jirani. Wamekaa jirani hao marafiki wawili kwa sababu wamesoma pamoja. Wamesoma hapa mahadi, ingawa wamepishana kidogo miaka ya kutaharaj, lakini Sudani wamesoma pamoja. Walipomaliza kusoma wakaja hapa. Kwa hiyo Sheikh Ali naye ni zao la mahadi, na tunatamani mahadi hii ishikwe na wao. Tunatamani sisi watu ambao wanaijua mahadi, wamesoma hapa, alafu baadaye wakawa walimu, alafu wakawa viongozi wa hii mahadi. Tunatamani, kwa sababu wao kwa hakika wanaijua sufuria ilivyo mpaka ukoko wake ule ulivyo. Sisi inawezekana hatujui. Kuna kipindi fulani, nataka niwaibie siri tu, kuna kipindi fulani wanafunzi walikuwa wanafanya fujo fulani hivi ambazo sisi hatukuwa tunazijua, lakini hao walikuwa ni msaada mzuri sana wa kujua na kufichua mabomu yanakuwepo. Kuna wanafunzi, kwa sababu zamani na wao walikuwa wanaficha mabomu hayo na walikuwa wanajua yanapatikana wapi. Kwa hiyo uwepo wao ni jambo muhimu sana kwa mahadi hii. Kwa hiyo hiyo ni idara ya nidhamu ikiongozwa na yeye. Chini yake kuna watu wawili. Wa kwanza ni al-akh Kadambo, al-akh Salim Kadambo. Iko wapi? Yupo kule mwisho. Pengine huyu akawa ni katika wale ambao hudathau ahdi bitakharuji, pengine kwa kiasi fulani, lakini amesoma hapa na Allah akajalia akaenda kusoma nchini Saudi Arabia, sehemu ambayo ni mpya kabisa, chuo kipya kabisa. Chuo kinaitwa Jami'atu Hail.
yeye na wenzake walikuwa kama 6 hivi, 7. Wa mahali walikuwa wangapi? 7. Mwaka huo tulikwenda Dar es Salaam kushiriki katika semina na vyuo vingine vingi. Wanafunzi wetu tukawapeleka Dar es Salaam, wengine walikuwa wanasoma mutawasit wakati huo, yani hawajawa wamemaliza thanawi, umeelewa? Baada ya kumaliza ile semina ukafanyika mukabala kwa wanafunzi waliofanya vizuri. Wanafunzi wetu katika wanafunzi 10 waliochukuliwa kwenda kusoma Hail kwenye semina hiyo ili ushirikisha vyuo vingi hapa nchini, sisi tulikuwa 7 na vyuo vingine vilitoa wanafunzi wangapi? 3. Tumeelewana jamaa? Kwa hiyo Sheikh Kadango ni katika hao ambao wamekwenda kusoma Hail chini Saudi Arabia, yupo katika idara ya nidhamu akisaidiwa na mwingine, yani katika idara hii ya nidhamu wasaidizi wawili. Wa pili ni Sheikh Dhi Nuraini Mkoko. Ili jina lina tabu kidogo, linahitaji pua ili uzoea. Mkoko, yani kuna M hapo kuna N. Kwa hiyo ukihama wame kwenye N au M kwenda kwenye N ambazo zote ni sakinaini. Sasa Kiarabu ukianza na sakna ni ngumu kweli yani, lakini hawa wanaanza na sakina, hawana shida. Na sakina mbili zimekutana kwenye Kiarabu, sakina mbili zikikutana moja inakufa, inakuwa kasra. Hawa haifi, kwa hiyo inabidi utaje hivyo hivyo Mkoko. Kwa hiyo yeye alihifadhi Qur'ani mashallah na amesoma mahadi Sheikh kama alivyokuwa Al-Aqsalim Kadam, amesoma mahadi Imam Shafi, na hivi sasa anasimamia pia chuo cha Abdullah ibn Mas'ud cha tahfidhi al-Qur'ani ambacho kimesimama kwa muda, lakini kinaendelea kazi zake kama kawaida. Hiyo ni idara ya nidhamu. Kuna kismu nashati, hii iko na inaongozwa na Sheikh Abdullah Sanda. Mara nyingi sana mnamjua na mnamfahamu vizuri sana, khiriji wa Jamia Islamia bil Madinati al-Munawwara. Bahati nzuri tulikuwa pamoja wakati fulani, au kipindi fulani tulikuwa pamoja, tumesoma wote Jamia Islamia, ingawa mimi nafikiri nilitangulia labda kwa mwaka mmoja au si nimesahau, lakini na mimi nilitangulia kabla yake, kwa maana nilitangulia kwenda kusoma na nilitangulia kutakaraji pengine mwaka mmoja au miaka miwili, Allahu a'lam. Kwa hiyo Sheikh Abdullah Sanda ni mwalimu wa siku nyingi. Yeye anafanana na mimi katika jambo moja, kabla ya kuenda Saudi Arabia alikuwa Tanga akifundisha kama mimi nilivyokuwa Tanga. Mimi nilikuwa Pongwe pale ambapo ni markazi Ibn Taymiyyah pale mnapoona, ndio nilikuwa mimi pale, lakini nilikuwa wakati huo ilikuwa Ansar Muslim Youth Center. Wakati huo ilikuwa Ansar Muslim Youth Center, ilikuwa markazi al-Ansar. Sasa hivi inaitwa markazi Ibn Taymiyyah. Sawa. Kwa hiyo mimi nilitoka nikiwa Pongwe, yeye alitokea hapa mjini. Kutoka hapa mjini kwenda akiwa markazi al-Ansar al-Shababi hapa mjini, kenda Saudi Arabia, alafu akarudi akiwa Tanga hii. Chini yake kuna walimu wawili, wasaidizi wawili, al-Akh Ishaq Musa. Yuko wapi? Fikiri yule mnamuona. Yeye ni khiriji wa Sudani pia. Ametakaraji Sudan. Ana degree ya kwanza. Hatujui sisi kuna masomo ya online, pengine ni daktari hapo alipo. Sababu ya masomo ya online hatujui. Baadaye utasikia daktari kwa sababu ya online. Watu wanaficha shahada zao. Kwa hiyo yeye ni msaidizi katika kismu nashat, na
hii nashat itapata tafsiri mzuri kama kuna vijana kama yeye ambao wanaweza wakimbizana. Tunaamini kwamba atatoa mchango mkubwa kwenye hiyo kismu. Alafu pia tunaye katika kismu hiyo al-akh Musa ibn Ramadhan